Barney, msiende hapo sasa kwenye ni deep. Pole pole. Tati, nawe ukae chini usitonge zaidi hapo ili usipate maji au usiingie kwa maji. Sesi, sesi, wana metoka kwa maji. Nayo maji. Tokeni sasa mlale hapa kwa jiwe musan mudrai kidogo. Kama ule, tupumzike kidogo sasa turudi. Toka sesi ulale kwa mawe ujini. Benaiah msonge. Wewe uingie kwa maji Benaiah.